mabroka mumekula pesa ya dunia hii, wafisadi wakubwa, mpaka munaenda munakula hata pesa ya watu wagonjwa. Mambo ya corona, Wakenya wanapata matatizo, hawana chakula, watoto wao hawaendi shule, watu wamepoteza kazi, watu wamepoteza livelihoods, biashara zimeharibika. Nyinyi kwa kulewa mamlaka mnatumia nafasi hiyo kuwaibia Wakenya, kuendeleza ufisadi. Mpaka KEMSA leo kunasemekana iko billionaires wa mambo ya corona. Hamuna aibu jameni? Hamuna utu kwamba ndani ya changamoto watu wako na matatizo mengi, nyinyi mnatubebea kiburi? Chama ya Jubilee ni chama ya watu 8 milioni. Kazi ya naibu ya rais ni kazi ambayo ni ya kutumikia Wakenya 45 milioni. Matapeli na wakora wawachane na mimi, niko na shughuli ya kufanya. Na mimi nawauliza nyinyi ambao mumeamua, muko huko Jubilee headquarters, lakini mumeamua candidate wenu ako Orange House, sasa mnangojea ni mnafanya nini Jubilee House? Si mtoke Jubilee House muende Orange House, kwa sababu mmeambua candidate wenu yuko pale? Bado mnatuongelesha nini wana Jubilee, watu 8 milioni? Mnatuongelesha nini? Mshaamua kati ya watu 8 milioni, hamuoni mtu ambaye anaweza, hata kama si Ruto, hamuoni mwingine kati ya 8 milioni ambaye anaweza kuongoza Kenya? Nyinyi mmeenda kule kutafuta mwingine kule Orange House. Please, my friends, this is a democratic country. If you have chosen that your candidate is in Orange House, do the honorable thing. Tokeni Jubilee House, muende Orange House, muendelee na huyo candidate wenu. Tutakutana na yeye huko kwa madebe. Kenya ambayo tunaelekea mbele, na nawauliza wa pwani, tusikubali kujanganywa na hawa watu wachache. Pale tunapoelekea mbele, tuliweka msingi ya kwamba lazima athari moja, lazima changamoto moja ya ukabila tuimalize katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu nawauliza leo nikiwa hapa, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu watu wa pwani, nimewakujia tuweze kuungana sote, tuunde Kenya na serikali ambayo haina mbara na haina mpwani, haina mkristo na haina muislamu, haina mdogo ama mkubwa, haina maskini ama tajiri. Sote tunaweza kujumuika katika Kenya moja ambayo sote ni sawa. That is what we must achieve in the coming days. Kuna wale wanataka kutulisha siasa za ukabila na kugawanyana, siasa za mirengo, siasa za ukabila. Sisi tunataka niwaulize kwa unyenyekevu, ndugu zangu, inawezekana tuunde Kenya ambayo haina mipaka ya ukabila, Kenya ambayo mkristo na muislamu ni mandugu, Kenya ambayo mpwani na watu wa bara ni mandugu, na sote kwa pamoja tunaweza kuhakikisha ya kwamba changamoto zote tulizonazo kama Wakenya tunaweza kukabiliana nayo, kwa sababu umoja ni nguvu, and united we can overcome any challenge as a nation, whether it is a challenge of unemployment, whether it is a challenge of poverty, whether it is a challenge of development. We can only overcome if we do not buy into the politics of division and ethnicity and religion, that we can all have a united movement
that brings together the Muslims, the Christians, the rich, those who don't have, and every other Kenyan from every other faith, that we can all be united and move together. Mtafuteni mwingine wa kutisha na kushurutisha. Sababu hii Kenya iko na iko na sarakasi ya maajabu. Yaani mtu juzi alikuwa ametangazwa kwamba amefilisika, bankrupt. Saizi anazunguka kila mahali. Anatuonyesha vile amenunua pombe ya begali. Yaani hawana hata aibu. Ati sasa wananieleza ati mimi ati sijui mambo gani. Mimi nimechaguliwa na Mheshimiwa Rais sote kwa tikiti moja na Wakenya zaidi ya milioni 8. Mimi sijapatiwa kazi na matapeli. Mimi sijaajiriwa na walevi, na wakora, na brokers. So, nataka niwaambie, my friends, yale mumepata kwa ufisadi, kuleni pole pole. Wacheni kututapikia. Na mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nimechaguliwa na Wakenya pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa nia ya kutekeleza manifesto ya Jubilee na kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya kwa bidii na kwa kujitolea. Matapeli na wakora hawawezi eti kunipatia masharti, eti kunielekezea ati vitisho, ati kunishurutisha. Mnanishurutisha jameni kama nani? Mimi nimechaguliwa na watu milioni 8, nyinyi mmechaguliwa na nani? Eh?